Leo siku ndani ya Madi TV. Dirisha la nyumba nzuri. Utafikiri kama kasri vile. Hivi majengo kamilifu kama iko hapo. Iko Dubai, mimi nafanya shopping ya semi harusi. Yeah, hello. Wewe msikize. Sisi kumbusha unanipigia simu nini tatizo lakini, eh? Sasa nina dharura ndio maana nimekupigia simu. Hebu tuje tena jina langu. Mipango ya harusi inakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Na kusema kweli ni furaha kubwa kwa hii familia mbili kukutana. Yaani wengine wanategemea mimi kwa sana. Maana sio mzee karama. Paka vitukuu. Watch of real usiku wa leo enjoy. Then tutam surprise asubuhi. Talaka. Jumatatu mpaka Jumamosi saa 1:30 usiku. Ndani ya Madi TV.